yangu umeshapoteza malengo na ililia nafsi yangu nikifa nitaacha pengo sawa na pango lenye wazi lisio na geti wala mlango ili hali kando yake makate fizi na vibwengo limeshasahulika au pengo la ndugu Nyerere tayari limeshazindika au nuru ya amani Tanzania imeshazindika wanaopinga muungano wanaotaka utanganyika hilo ni pengo la wazi ambalo halitosahulika nilia rais Mkapa ghafla siku akitotoka juhudi zake za kufuta umaskini zitanyoka au mawaziri wake nyuma ndio atakayezodoka ni nani atakayemrithi atatokea sekretari akifa Monica Lewinsky na hiyo itakuwa maajabu alijakopa kiache pengo itaendelea taarabu nani awe malkia tena sifa wala sababu bomba yake anguka itaendelea kwaya Achi menengule bendi wenzake siwategwaya Kumbuka kuziba pengo ni jambo kubwa la msingi Uwa na waza sana siku wa kitutoka ndugu mengi Nani ataziba pengo la huyu kifensi cha wengi Mitume na manabii wenzi hizo wako wapi Waganga wa karne hii wamewaiga mara ngapi Wamedanganya sana jamii mbona mambo ya jipi Kuziba pengo sio sawa na kumlisha mtoto pipi Mnosomea sans falsafa mko tayari Tokomezeni basi ukimwi tuko mboyo daktari Kumbuka bongo hakuna unyinyi Siku mtalia sana hakitutoka ndugu mwinyi Japo walipinga umimi wengi wao hawajikanyi Mazuri yanayoyaagiza wa Tanzania hawayafanyi Vatican itakuwa vipi hakitutoka ndugu papa Atakayeziba pengo lake akiwa Kristo atawapa Ila leo nafikiria Sanga Kitengo mbani nilo acha historia Mwanda Kiongozi au raia yeah. Nisiba kinyozi ni vema kuzingatia Ila leo nafikiria Sanga Kitengo mbani nilo acha historia Mwanda Sara, nani ya Sara maradufu Toka damu wa mwasi mungu, nani karudisha utukufu Pengo la dhambi kwa walimwengu, jibu limo nani ya ufu Nani ya mrithi Osama, ama Bush wakianguka Nani ya mrithi Bill Gates, ubongo wake ukichujuka Soko ine kaenda zake, kaibeba roho yake Sifa, na wajibu wake, aliyeziba pengo labda maraika wake Jiulize siku, akitutoka amini dada Ye Uganda italia japo, hakuwa na msaada Atakayeziba pengo, aitwe mzimu ama shuda Dunia sasa tofauti na ile ya kale Nani ameziba pengo la selase na Bob Marley Reggae zimepigwa sana ubora uko pale pale Niko soi Walipo zimiko meme nuru haiji kwa koroboi Kila la heli baba Samora Masheri Pengo lako liko wazi siasa haina ukweli Au judi za Renamo Mozambikano zimeferi Italia sana kianguka mzee wa sera Ekima tatoka wapi asipo kuwepo Mandela Atakaye mrithi huyu kwanza tanzia jela Au atoke tukuyu jibu lije kwa mtikira Sawa na nyumba mira baba Ni wapi tatoka dira Heshima kamuzubanda daktari kwa malkia Leo jeneza kitanda sanda kajifunikia Sifa kwa huyu daktari imebaki historia Mizimu wa Bruce Lee kumfu China wanaililia Ama akina Yoko Zuma mieleka wanakimbilia Jiulize Nani aliye mrithi Usiangukie karateka ukamtaja Chuck Norris Au sifa Tysoni ukamwagia Lewis Palma R&B mtoni ukamgea Tyrese Sifa Pere kwenye soka akawa nayo Mantis Black Eagle wa Nigeria ikarithiwa na Taifa Stars Hayo ndio mapengo fikiri na uone kazi Kila leo nafikiria Sanga Kitengo mbani nilo acha historia Mwanda Kiongozi au raia yeah. Nisiba kinyozi ni